Ladies and gentlemen, put your hands together for Checker Two, Checker Two. Basi. DJ Nicola and Dona Basi. Bomba. It's a garden. Oh, DJ, thank you. Dear, ladies and gentlemen, are you having fun? Awa jamaa wanachekesha. Bado hujakutana nao. Kuna watu huko. Ushakutana mtu mbongo ambaye story zake ni za uongo. Yaani yeye ni mwongo? Nakwambia bwana wewe nikakutana na yule dada anaimba wewe hujaona watu wanaoimba. Kuna huyo dada huyo. Dada huyo wapi mimi nakwambia yeye kwa naimba mbele nimemuona mimi. Yeye anajua vya kwake tu. Kila unachomwambia yeye anacha kwake. Anaambia jamani mimi mwenzenu nilipita kule nani mwenge nikakosa nani wewe hujawahi kukosa mimi wewe. Nishai kukosa wewe, mimi nishai kukosa hadi jina langu. Wajifikiria mama mtu aliyekosa jina lake kweli. Iko sawa kweli. Ara ladies and gentlemen. Nisema comedy as comedy, eh? Sio? Comedy juu ya comedy, eh? Right now, nataka nimkaribishe mtu ambaye kichwa chake nafanana na mama yake, miguu yake na baba yake, hapa katikati anaweza kufanana na shangazi zake, hatujui. Lakini ni mchekeshaji pia. Ladies and gentlemen, join your hands together and show some love for my brother. It's called Wilson Grayson! DJ! Oyo. Guys, it's a Christmas edition. I can see all of you mejiandaa vizuri. Somebody alikuwa anasema Mungu wangu anachekesha kiswa Kiingereza. Are you using Kiswahili? I know you are here. Yeah. It's okay. We are not having same background, guys. Yeah, I understand. I thank God for my parents took me somewhere that I can speak English and I'm speaking a very good English as you can see, babe. Yeah. Girls, can I hear somebody say, Yeah, if you are from places that you that are using those kind of words. Kama umetoka Tandika, dada, usikaze. Eh, maana mdada atandika, What's wrong with you? Ladies and gentlemen, mgeukie jirani yako, mwambie karibu sana kwenye Christmas edition. Bila kujali sura yake. Mwambie wewe ni mzuri. Yeah, it's for real. Tuwe serious. Kuna mtu ukiambiwa hata mgeukie jirani yako, unasema it's a chance ya kumuangalia vizuri. Kuna mtu ukiambiwa mgeukie jirani yako, unasema God forbid. Unajua? Yani uwezi kuwa unamwangalia kila mtu. Kuna watu kabisa moyo wako unaogopa. Basi ili kuondoa hiyo ya God forbid, iambie mwenyewe mimi ni mzuri. Hata kama ni mkaka jamani. Mbona Yusufu tuliambiwa na Mungu mwenyewe kwamba Yusufu alikuwa mzuri? Sema mimi ni mzuri. Ukisema mimi ni mzuri inamaanisha unajiamini. Na kitu cha kwanza ambacho binadamu anatakiwa awe nacho ni self confidence. Na ndio maana kuna wadada wanajiamini kama dada hapa. Yupo natural. Eh? Sasa kuna mawili. It's either anajiamini or she's broke. Unajua? You know girls wana advantage moja. Kila kitu kinachotokea kwa msichana ni fursa. Unaelewa? Mwanamke akienda saluni umeme ukakatika alikuwa amenyolewa upande mmoja. Atatoka atasema my new look guys. Yeah, as you can see everybody will be like oh she's so fine. Unajua eh? Na kama Mungu awe amekujalia sura kama ya girlfriend wangu. Yeah, she's so beautiful and very natural na anajiamini.
Wadada wanaojiamini, nione mikono yenu juu. Nione mikono ya wadada wanaojiamini. Kama kweli unajiamini wewe dada, toa wigi lako tuone. Tuone jinsi Bwana alivyokubariki na kipilipili safi kabisa. Hiyo ndio simbo ya mwanamke kujiamini. Makeup keep... wigi for what? Mwanamke anayejiamini. Mimi nakwambia serious. Mwanamke ni kujiamini. Mdada akiwa anatoka, amesahau kuchana nywele. Kwa sisi wanaume ni tatizo. Lakini mdada akiwa anatembea amesahau kuchana nywele, ni chance. Anazifanya fanya tu hivi. Kitimtim on flick. Yeah. Yani being a girl sometimes is funny. I thank God for my beautiful girlfriend, Jamani. She's the reason why I'm smiling and the reason why I do make you guys happy. Yeah. It's, we have been together for like 3 years now. Lakini being like forever, you know. Hivi, comedians are also romantic, eh? Someone somewhere was like, why it's not me? Because you're not looking the way she's looking at me. You don't have that look. Ngoja, my girlfriend, mimi nikimpigia simu. The babe, napita mtaani kwenu. Toka nje. Alivyo. Anatoka nje. Can you do that? Tuanzie hapo, Sharifa. Mwajuma, can you do that? Haki ya Mungu, mama kuna kazi amenipa hapo unajikokatua. Ukitoka hiyo poda uliyoweka, mtu akikukongua hivi anaitoa anapaka mtu mwingine. Eh? Lakini girlfriend wangu mimi nikimwambia babe nataka tuende lunch. Anambia okay, uko wapi? Then niko somewhere nakuja. Nikisema somewhere nakuja, jamani mjue niko na Uber, usitabu kitachabule. Usizani natembea kwa miguu. Kwa hiyo babe, ili hela isiwe nyingi natoka. Lakini nimevaa short. Anambia it's okay babe, that's why I love you. Anatoka na pensi mwanamke, tunaondoka na kila mtu is like that guy came with a girl, jamani. Yesu. Mungu fundi jamani. Thank you dada. Najua umefurahia sana love story yangu. Too bad she's my ex right now. Yeah. I also didn't want it to end like that. So hurting. Yani, ngoja. If Mr. Kesho aliwahi kuwa heartbroken, who am I? Ana more than sijui ngapi K kwenye Instagram. Hata 2000 sijai kufikisha. Followers 2000, who am I nisitendwe? Eh? Sasa, ngoja niwaambie kitu kimoja. This is not funny. Msimu wa Christmas, kuna watu wengi sana wameachwa. Tumwaibishe shetani jamani. Nyosha mkono wako juu kama ulianza na mpenzi wako, lakini sasa, haupo naye. Sio dhambi kuachwa. Sio dhambi kuachwa jamani. Sio dhambi kuachwa. Hivi, kuachwa ni jambo la kwanza. Unaachwa na nani? Ndio what matters. Kuna mwanamke akikuacha, ngoja nikwambie, kuna mwanamke akikuacha, hata the way marafiki zako wanakuencourage. Unajua guys, I was dating a very beautiful woman. Mimi nilipoachana na msichana wangu, guys were like, mwanangu, what can we do guy? And the guys, I've tried. And let me tell you something. Sikuwa nimefanya makosa. Ndio hapo unapojua kuwa mzuri sana, yani kuwa mtakatifu sana nalo ni kosa. Wewe mtu gani haukosei? Simu unapiga, unajibu message on time, unapiga mara kwa mara, you care, unampa viela vya out, lakini bado unaachwa. The day naenda kumwambia babe. Yaani the day ananiambia tuachane. Nikamwambia mama, nifanye kosa gani? Anambia unakosa, najisikia tu kukuacha. Unaelewa? Ndio hapo unajua pia kutokuwa na kosa ni kosa. Sasa. She was very beautiful kiasi kwamba nikiwaambia watu, guys nimeachana naye. People are like, "Ah mwanangu. Ah, what can we do? Bro, what can we do?" Anambia guys, sijui, I said, "Ah kaka. Hatujui, tunaweza tukamwombea shemeji arudi." Lakini unajuaje ulikuwa na date na mwanamke mbaya? Your friends will tell you, "Mwanangu, ujui Mungu amekuepushia na nini."
Yani ujui Mungu amekuepushia na nini? Unaelewa sasa? Yani alafu she was too good to me and she's still a very good friend of mine. I do believe jana alinipigia simu akaniambia she come here to support me, babe. Wherever you are, please. Let oh. The ex lucky. Yeah, she's my ex and Smama. Please. Can she's so adorable. Sa. But that neza tukarudiana. Thank you for coming, sir. Fire, baby. Woo! Coming up after the break. Kipindi Musa anawavusha Waisraeli kwenda Kanaani. Imagine, wangi kama watu wana farao bana. Eh? Ati. Check out.